My peoples, welcome back. It's been a while. Nakumbuka story ingine. Nikiwa tao, siku zangu za kutiepa, bado spiders. Asa, meshalewa, spiders mpaka kitu 12. Sansa kwenda home. Mwenye nikuwa na meet, aja kama. Sasa nikamua, wacha ni dozi mandi tao. It was niara, nilikuwa Kenya police, unajua machuo. Spiders ni all the way huko, railways. Nimetembea, nimeteremka, mpaka globe, roundabout up hivyo. Kukuwa na kauteli kala ito wa pasoni kwa sati. Sasa napitia, hizi chuo mzanyo. Nyuma. Ustawa nimetiepa, na unajua mtu akitiepa kwa ma confidence. Sasa, natoka globe cinema kuna, tu stairs hapo tukwa hapo down. Na, high school nilikuwa basketball, so tizi ilikuwa, so najiona niko, bado nilikuwa na hewa. Kuna kachuo mapo unapita stairs chini, duende nyuma, ya hizo mabuilding mingi mingi. Minisha pita globe, hakuna mamatri, matri ziko kama mbili hivi, lakini tunajua ni 12, so vitu wazi operate. Na hiyo ni kitamu. Nisha pita, naona tuwase wase, bado niko roju, na kijacket. Trao bagi. Sazini napita hizo mashop, ndio ningeo kachuo nikuwe mali in darkness. Naona shadows mbili nyuma. Yani ilikuwa tu definite, ani wasi wananifuata. Lakini, najiambia, niko, sunajua, gangari, gangster. Shasema, niko tayari. Sani chaji set. Na chiki floor naona hizo shadows mbili, vile zina kama. Naona ndio huyo amenikama. Amenichapa nyongo. Sasa mimi namsize up. Nashika hivi nasikia okay. Sasa kwa kichwa najiambia haya. Namshika hivi nikasikia okay, kuna cube to cubes cubes yani tumbo iko ngumu. Nataka kumchapa kumbo. Sasa mwingine amekaa hivi mbele yangu. Ananiambia usini majambazi sisi tu. Napuanisha kila kitu usibonge sijui nini. Mi kwa kichwa bado najiambia, niyam nijui. Sasa najiset, wewe jua, next minute, kile nakumbuka, ni nimesquat, na mjamana ningia mfuko. Na try, probably nikani nianza kulose consciousness. Iyo kwa kujipanga yangu vile na mchapa kumbu. Sasa, niko hivi down, an infection nikaona hapa acha ni, just ya resist, sija mchapa nini, nikaambia fanya hivi. Wacha ni kutole. Nadu hivi, kaingia katua wallet, anaicheki, sijui nikuwa na soo ama anchuani ama kitu. Akatoa, akaingia hivi, akapata 25 bob, bado akachukua. Katuambia, utatujua, sindio. Nachiki hivi, nachiki kasoja fulani, kana lenga tu, kamejificha hivi. Amisha ni pekshon, trausa hiyo, imeanguka. Imebaki sana boxer. Vile, minajua sikuza kusagu. Vile nani pekshon, trao imeteremu. Sana, ananisaidia kuhunua trao. Vaa, ndio utajua, huku ni kwetu. Naambia, iza, wazi. Kava trao, wejua akajipatia shuku. Kuna injury, hakuna nini. Kashingo kalikuwa na umwa kiasi. Meva trao, kaza kuzushia soja. Naambia, sijui nini, hata nasijui sikumbuki poa kama ni mtuwa mbio. Nikashika njia, nikena kwa. Seka bidi, nikurudi njia ya home. Kenda stage, hakuna nini, sina 10 bob, nika chill, kona sina otherwise. Nika shikatu mguu pole, uru pak, yu njia yote, paka keja. Sa yetu nikuwa tunaka, up Kenyatta up. Mingia home, nime knock, nimefunguliwa, nimeenda straight look, kujinas, kuangalia boxer, hizo nzile siku za boxer kona mfuko, maboyo anajiyo design. Kuangalia boxer, nikona tao. Au wagondwe litoka na 150 wakaniacha na tawa. Mekumka yu juleo nimepata tawa hapa kwa kiti wejificha. Tawa kitambo sayesi. So just one of those stories nilikumbuka.